Yo, habari zenu wa Kenya. Kuna hii story inaendelea ya hawa wa local agents kuhusu hawa wasichana wetu wa Saudi Arabia. Hebu nataka tuchapiane hii story leo. Wacha nikae chini tuchapiane hii story sahihi. Kwa sababu hatuwezi endelea kutesa wa Kenya huko nje. Wakipiga kelele, wakikelea blame, wasichana wetu wanaenda kutafuta kazi huko Gulf countries. Mimi si waziri, nataki kuwa waziri. Mimi si balozi, nataki kuwa balozi. Lakini hatuwezi kunyamaza kama ndugu zetu, dada zetu, Eseka alienda akiwa mzima, amerudi akiwa mgonjwa. Nimeona hawa maajensi wamepiga kelele sana. Hiyo kesi imefanya nipate complaints mingi sana kutoka Gulf countries za Wakenya. Mingi sana. Kwa mfano saizi kuna msichana anaitwa Margaret Ruguru Waweru, ambaye amekufa Saudi Arabia kutoka tarehe 6 mwezi wa 3 huu mwaka. Na by Sunday tumesikia hiyo mwili itatupwa ama itapelekwa dumping au mahali ile ya kupelekwa. Bado nimepata Qatar, kuna ndugu yetu anaitwa Anthony Kanyura Wanjiko, pia alikufa tarehe 18 mwezi wa 7. Hawa maagents shida yao ni moja. Wakirecruit hawa wa Kenya, hawapeleki process ile inastahili kupelekwa. Wakifika Saudi Arabia wanawadump mahali kwa store, ndio wakiwatafutia mahali watawapiga bei huko kwa waajiri wao. Hili ni jambo ambalo linafaa lisimamishwe mara moja. Kelele za hawa madalali ambao kazi yao ni kuuza wa Kenya wetu kule ngambo, wanapowafikisha ni kuwatesa, hawafanyi follow up. Watu wanaenda wakiwa hai, wanarudi wakiwa kwa masanduku, wanarudi wakiwa wameparalyze. Ati sababu ya sheria za huko ni kali. Ni sheria nchi gani ambayo mtu kama amekosa inasema wewe kama umeenda kwa kutafuta kazi, ni msichana umezaa, lakini umeenda tu kutafuta kazi uko na maziwa, ati umbwa wanyonye matiti za watoto wetu, ati hiyo ni punishment? Hizi kesi hazianzi leo. Nakumbuka nikiwa senator tumefanya kesi na mheshimiwa outgoing foreign affairs CS, mheshimiwa Amina Mohamed, senator Emma Mbura ya Mkenya kutoka Kaloleni, kutoka Kilifi County, ambaye alichomwa akakuja kukufia hapa Kenyatta Hospital. Kwa hivyo sisi tunakemea hizo vitendo, na kwanza nashukuru embassy zetu zinajitahidi. Kwa mfano embassy ya Saudi Arabia kwa hii kesi ya Faith ilitusaidia sana. Wale staff wako pale kina Kevin na hao wengine na ambassador mwenyewe. But hiyo ofisi iko na staff kidogo sana. Kwa hivyo kwa hii serikali yetu ya Kenya kwanza, tayari tumeaddress ile swala na mheshimiwa rais. Kuna mheshimiwa governor Alfred Mutua anakuja, tutahakikisha tuna streamline mateso ya Wakenya yapungue. Kumbukeni hao Wakenya wanaenda huko ni kabila zote. Kuna Waarabu wenyewe wale wanatoka Mombasa wengi wao, kuna Wakikuyu, kuna Wakisii, kuna Wajaluo. Kwa hivyo ni changamoto ambayo inakumba jamii zote zile ziko Kenya, na lazima tu address. Na mimi naambia wabunge wa kina mama, muendelee muban hawa madalali, hawa wanaangalia matumbo yao. Ni kama walikuwa wamelipwa juzi, wanabweka. Watu wamesikiza story one side. Niko na story from Kenyans who are in Saudi Arabia who are suffering. Sio wote, kuna employers wengine ni wazo.